kubwa tena. Ni bora ingefanana na shule, before unaambi ujiandae, ila hii tofauti na shule, unapewa tu. Ni bora ungefanana na shule, before unaambi ujiandae, ila hii tofauti na shule, unapewa tu. Mtihani, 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 mtihani. Haijalishi umefundwa hujafundishwa, fumbo gumu la maisha, sila gawanya wala zidisha. Hakuna wakidato wala mwenzako, unafanya peke yako. Moyo mgumu, moyo jasiri, unapimwa na upendo. Upendo wa kweli ama batili unapimwa na vitendo. Habari? Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Sawa, nimekuelewa. Asante. Unapewa tu. Mtihani, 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 mtihani. Haijalishi umefundwa hujafundishwa, fumbo gumu. Zo. Inabidi tu ada ya chuo tulipe kabla ya Ijumaa. Mali zipo. Ipo, lakini deni la baba linatufuata nyuma kama kivuli. Itabidi nitafute kazi, hata part time tu. Siwezi acha ndoto zangu zife. Kweli, maana hata mwenyewe kazini kwenyewe ndio hivyo. Sijui ni nani? Karibu. Wa mwamba, tushafika. Nani? Sister yuko wapi? Kashuka kituo cha nyuma. Let's go. Alishuka kituo cha kwanza kabla ya kufika hapa. Sasa kwa nini hujamwambia mchukue mtoto wake? Mimi mtoto tena habari za mtoto najulia wapi bro? Shuka. Mimi nikajua mtoto wako. Mtoto wangu mimi tena? Nikajua labda ifu umemwacha nyumbani. Huyo sister au wewe unamjua? Simjui bro. Shuka, let's go. Shuka. Sasa sikia. Sasa huyu mtoto mimi nampeleka wapi? Huyo sister au wewe unamjua? Mimi nikajua labda mtoto wa kwako, yani unatoka naye sijui wapi, mkeo umemwacha nyumbani huko, tena unauliza habari ananilea huyo sister tena.
Karibuni. Naona wito wangu umeusikiliza vizuri. Ndio bosi. Apigeni kamnyoso. Bosi jamani. Wewe pia. Swali. Ila mimi hapa nilikuwa na mambo mengi na nahitaji niondoke. Ila kuna kitu kinanichanganya. Najua mimi tajiri. Gari nalo. Bosi. Wanawake wa sasa hivi wanaangalia maslahi tu. Yaani mtu unaweza kuwa una pesa una nini, lakini anakupenda kwa zile pesa zako, yani hafanyi chochote zaidi ya kuumiza tu. Sijui ni nani? Karibu. Karibu. Pombe yako. Asante. Madam, kule nje Ndio. nasikia kuna watu wanazungumza kule getini kule. Ila sauti zao zinaonekana sio watu wa hapa jirani. Ndio. Kwa hiyo labda kama kulikuwa kuna hela nini si unajua, wekeni vizuri. Afu simu ziite. Ukisikia labda wewe mtu anakuja anagonga gonga eleweki niite, wewe mwenyewe si unaelewa. Mbavu tu refresh. Sawa Kwa tu makini pia. Sawa. Kwa hiyo simu ziite. Ndio si unaelewa. Haya, asante. Haya. Baza mimi nilikuwa nimesinzia ujue. Ndio hivyo basi tushafika kituo cha mwisho hapa. Shuka Sasa tu. sikia, wewe inawezekana akarudi, itakuwa ameshuka sehemu. Karudi hapa katika kashuka kituo cha nyuma kule tena. Sasa huyu mtoto au ngoja nikuachie wewe. Mimi namjua tena. Mimi namjua tena wewe mtoto au? Shuka. Ni bora ingefanana na shule before unaambi ujiandae, ila hii tofauti na shule unapewa tu. Ni bora ungefanana na shule before unaambi ujiandae, ila hii tofauti na shule unapewa tu. Mtihani, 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 mtihani. Haijalishi umefundwa hujafundishwa, fumbo gumu la maisha silagawanya wala zidisha. Hakuna wa kidato wala mwenzako, unafanya peke yako. Moyo mgumu, moyo jasiri, unapimwa na upendo. Upendo wa kweli. Umefuata nini kwangu? Kasongo, nimekuja kwa jambo moja tu. Mtoto aliyezaliwa ana nyota ya nuru na sasa hivi upo mjini. Kwa hiyo nakuomba mtume dini wako nene akachukua ile nyota kabla mwezi haujatoka. Lakini hii kazi malipo yake ni zaidi ya mara 2. Maana hii kazi si ya kawaida. Kasongo, ukicheza na muda, damu yako itakuwa malipo.
Sasa hizi bi mkubwa. Salama. Wewe, kwani hakuna wakubwa? Wakubwa hapo tu. Kwani nini shida yani? Si nimekusalimia tu. Sasa unaweza ukanisalimia mimi kweli za saizi? Mimi tupo sawa? Achana na hiyo mambo. Kuna maelekezo ya mimi nimepewa bana. Hayo maelekezo ya dunga mawe. Wewe ni nani? Mimi ni rafiki yake. Rafiki yake gani? Maana rafiki zake wote mimi nawafahamu. Wewe wa wapi? Hata nikikwambia uweze ukanijua. Ila naomba nipige picha na wewe kama hutojali ili aniamini kabisa kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa mimi mkaigai, unajua. Haya sawa. Mtihani haijalishi umefundwa uchofundishwa, fumbo gumu la maisha silagawanya wala zidisha. Zipitisho tosha bi mkubwa, usiwaze wala nini. Mimi najichenga naingia mtaani, unajua. Haya baba. Jamani watoto wa sasa hivi hii ni laana. Mtihani, mtihani. Unasikia bi mkubwa? Nilikuwa nimesahau. Kuna maelekezo ya duka ba? Akija. Jamani mimoshi bwana. Tulia nikuelekeze. Akija mwambie hivi, kazi ninayomwambia atekeleze. Asipoitekeleza kwa wakati atakipoteza kitu anachokipenda. Sawa? Ukicheka na nyani mama, utavuna Mtihani haijalishi umefundwa uchofundishwa, fumbo gumu la maisha mwambie Machosela kaje. Sawa? Hakuna wakidato wala mwenzako unafanya peke yako. Moyo ngumu, moyo jasiri unapimwa na upendo. Upendo wa kweli ama batili unapimwa na vitendo. Mtihani, mtihani. Karibuni. Asante bosi. Naona mapema vipi, kuna shida? Habari yako? Salama kwema? Kwema sio? Nakuona asubuhi, shida nini? Ni kweli mapema ila kuna tatizo dogo limetokea. Shida ndogo bosi. Hebu kwanza unasema. Yaani sisi hapa tumekutamani na kingo kuamsha asubuhi. Tumekuita sasa hivi tumeweka kauli kidogo ili tudiscuss masuala kuhusu kampuni yetu. Madime Company. Kuna shida gani? Kwenye kampuni. Kiukweli kwenye Madime kwenye vipepa la mikopo Madime tumekuwa chini sana.
Maana katika wale wachezaji tulikuwa nao 90%, sasa hivi imeshabakia 30%. Wale watu wawekezaji wetu walikuwa wanasupporti wateja wetu, sasa hivi wamekuwa wachache sana. Katika ile 90%, sasa hivi tuko kwenye 30%. Yaani ni shoti tumeshuka sana. Shida ni kwamba tumeangalia kwenye na tumefuatilia mtandaoni baadhi ya comment, watu ambao wanatucheki wanalalamika kabisa kwamba sisi hapa riba yetu iko juu sana kuliko riba zingine. Kwa hiyo tumeona riba yetu imekuwa kubwa sana tofauti na bodi zingine za mikopo. Ina maana ile riba yetu ndio inatufanya sisi hapa tukose wateja. Kwa hiyo nikaona kwamba kampuni yetu ya mikopo ni Madime Mikopo, yaani tutapata watu wengi na tutapata wawekezaji wengi sana katika kampuni yetu. Sema kabisa. Mama umetoka jogging nini? Kuweka mwili sawa, si unajua. Kwani huko unakaa mtaa gani? Siishi mbali na hapa, nakaa mtaa hapo tu mbele. Wezi amini leo umekuwa mzuri sana kuliko hata siku zote. Umependeza sana. Tena hivi nguo za jogging bado umependeza. Tena ni jinsi ulivyovaa leo. Nitashemeji. Don't lie. Baby, try again, try again, try again, try again. Mashallah. Asante. Sikia ni saidia namba yako tawasiliana. Sino mapenzi, unataka iweje? Unataka nifanyeje? Kwa hiyo anasema simu nimeiacha nyumbani. Basi sawa. Si uko hewani mdogo? Mimi niko hewani. Basi sawa mama tawasiliana. Ndo mpenzi, kwani unatakaje? Ndo lazizi, mimi ameniweza. Sema mamilo, ishaelewa mwezio. Sema Babylon.
Umeniambia nini mkuu? Nimekuita kwa jambo moja. Nataka uanzishe mahusiano na binadamu. Bila hilo sio lengo letu. Lengo letu ni kuipata nyota ya nuru. Sawa mkuu. Inahitajika baada ya muda gani? Kabla mwezi haujatoka. Sawa mkuu. Hakuna wa kidato wala mwenzako unafanya peke yako. Moyo mgumu, moyo jasiri unapimwa na upendo. Upendo wa kweli ama batili unapimwa na vitendo. Mtihani, mtihani. Jambo lako nitalifanyia kazi. Majibu nitakupa jioni au utakuwa kesho. Hapa na vitu vingi vya kusolve sasa hivi. Hamna shida. Wewe ulikuwa unasemaje? Ila kuna tatizo dogo limetokea. Ndio maana nimeona niwasilishe kwako bosi. Yes, bado mapema ili nijue naanzia wapi, maana kuna vijana tuliwapa mkataba wa bajaji umepata ajali. Sawa. Baada ya kupata ajali wakanipa taarifa kwamba vyombo vimeshakamatwa na polisi. Kwa hiyo nimeona nianze kwako baada ya kunipa taarifa. Ili nijue tunafanyaje au tunalitatua vipi hilo swala. Yote au ni wawili. Wamekamatwa wawili japo mmoja alinusurika. Ndio, kwa hiyo nimeona niwasilishe kwako bado mapema bosi. Ili nijue tunaanzia wapi na tunamalizia wapi. Ndio bosi. Huyo polisi aliyeshika bajaji unamjua? Simfahamu. Nilipata tu taarifa. Wanamuita sijui Afande Golam, ila nimewasiliana naye. Nimemwambia nalifanyia mchakato ili niende sasa ofisini hapa. Ndio bosi. Basi ana shida, mimi nitawasiliana naye kama Afande Golam, taongea naye afu nitakupa majibu baada ya muda kadhaa hivi. Sawa bosi. Au kuna jingine? Hakuna jingine. Ndio hiyo. Mna nauli ya kuondokea au? Nauli ya kuenda tutaenda tu. Wasalimieni. Sawa.
anaishi hapo mtaa wa nyuma hapo kidogo hapa hivi. Yule bodaboda. Bado sijampata. Yule amenileta, amenishusha hapo kitini na mizigo, kanisaidia kubeba. Sawa. Huyu ulokuna nini kubeba mabegi, unashuka mabegi. Sawa. Nampata? Nampata. Yule. Sawa. Huyo ndo shida naye. Anaomba nini tena? Vempo tena ni bora ingefanana na shule before unaambi ujiandae, ila hii tofauti na shule. Nenda hapo nyumbani kwa dada unapewa tu. Eti umemuona alipoenda? Ni bora ungefanana na shule before unaambi ujiandae, ila hii tofauti na shule unapewa tu. Mtihani Mtihani. Haijalishi umefundwa hujafundishwa, fumbo gumu. Inauma sana kwa kweli. Umeshampa dawa? Nimempa dawa toka jana, lakini naona hali yake bado. Tuanza twende tu kwenye vipimo zaidi, tukapime tujue shida ni nini. Lakini kwa sasa wewe nachotaka unisaidie ni hicho. Kwa hiyo niende nikamuite sasa hivi. Yani umuite. Lakini yule kuna kijana fulani hivi anaitwa Jede. Utakuwa ni unampata kweli? Jede. Kijana wa mama nani hapo? Mama nani anaitwa? Hapo hivi hapo. Hii barabara hii tunayopita gari. Mama Sofia. Nahisi bila shaka atakuwa ni si huyo anayepita pitaga hapa. Tapita sana. Huyo. Sawa. Huyo shida naye, yani na shida na hao watu wao. Lakini kwa sasa Zua ataenda hospitali. Kirudi utanipa mrejesho ule wa kuta inakuaje. Hicho tu ndio maana nisema. Basi sawa. Asante. Hakuna wa kidato wala mwenzako, unafanya peke yako. Moyo mgumu, moyo jasiri, unapimwa na upendo. Upendo wa kweli ama batili unapimwa na vitendo. Mtihani